Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bayo Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami lipota wako biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno la ndiko subscribe, vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tutapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi faraji wetu wa Bayo Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea ku make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Dulla Makabila baada kukaa muda mrefu sana kimya, kumkalia bwana mkubwa Haji Sunday Manala, ameona aje kwa kauli hii ambayo for sure imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamezungumza mengi baada ya ndugu yetu Dulla Makabila kuzungumza kauli hii. Imeonekana kwamba kama vile ameguswa hivi juu ya mke wake Zaiylissa, kwa sababu Haji Sunday Manala amekuwa ni mtu ambaye yuko na Zaiylissa kwa muda mrefu sasa, na amekuwa mapenzi yao akiwa ameyafanya hadharani, huku akiwa anafanya mambo makubwa makubwa kumfanyia Zaiylissa. Kwanza kabisa tuliona Haji Sunday Manara alinunulia gari ya kifahari Zaiylissa, huku plate number ya gari hiyo akiwa ameandika jina lake. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba ndugu yetu Haji Sunday Manara ameshazungumza kusema kwamba ameandaa shilingi milioni 50 kuingia studio, lengo ni kumwimbia nyimbo Zaiylissa. Ni kitu ambacho for sure kime make sense kwa watu wengi sana, baada ya ndugu yetu Haji Sunday Manara kuandaa hiyo milioni 50, na watu wanakaa kisubiri kuona bwana mkubwa Haji Sunday Manara kama ni kweli ataingia studio kupeleka pesa hiyo ili amuandikie nyimbo, amini amuimbie nyimbo mrembo wake Zaiylissa, ambaye siku za nyuma alikuwa ni mrembo wa bwana mkubwa Dulla Makabila aliyemfanya mpaka lasta bwana anyoe. Kweli mapenzi ni kitu ambacho for sure kina drive watu mbadala wake kupelekea mambo makubwa kama haya ambayo yametokea, una baki kuwa na simanzi. Kwa hiyo Haji Sunday Manara amekuwa ni mtu ambaye akionyesha tambo sana ya kuwa yeye ndo amemwezea Zaiylissa kwa pesa ambazo anatumia, japokuwa watu wengi wamezungumza mambo mengi kusema ya kwamba Haji Sunday Manara ananyonywa tu pesa na mwanadada Zaiylissa, kwa sababu ni mapenzi ambayo ya kushangaza sana. Haji Sunday Manara ana umri wa miaka zaidi ya 50, lakini Zaiylissa ana umri wa miaka 20 tu, kama sio 21. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangaa sana kwa Haji Sunday Manara kuonesha ndugu tena hadharani. Mtu wa kwanza ambaye amekuwa ni mtu wa kutupa madongo sana kwenye penzi la bwana mkubwa Haji Sunday Manara na Zaiylissa ni dada wa taifa bana Mange Kimambi. Ni mtu ambaye kila siku amekuwa akizungumzia mahusiano bwana mkubwa Haji Sunday Manara na mwanadada Zaiylissa, huku akisema kwamba mtaachana tu ikionekana kwamba Haji Sunday Manara ananyonywa pesa. Bana, nimekupa tu kidogo mpenzi faraji wetu wa Bayo Media, kama ulikuwa ufahamu hiki ambacho kinaendelea, lakini leo hii mimi biologist Andrew niko hapa kukupatia maneno ambayo alikuwa ameyazungumza bwana mkubwa Dulla Makabila kwa uchungu, baada ya kuonekana ndugu yetu Haji Sunday Manara kama vile anaonesha tambo sana za kutamba na mke wake Zaiylissa, ambaye tayari hivi sasa wameshaachana na yupo kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara Bugatti. Yes, bana, baba nikusogeze tu caption ambayo posti bwana mkubwa Dulla Makabila kwa faida yako tu mpenzi faraji wetu wa Bayo Media, uende kawa labda hujaisikia, tuko hapa kukusogezea hiyo caption ambayo alizungumza kwa hisia. Kwanza kabisa kitu ambacho amesema kwamba wanaume wenzangu, kama tumeamua kufuata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tufate zote, lisiwe hili la kuoa wanawake wanne tu ndio lifanyike kwa ukamilifu, alafu mengine yote ambayo ameweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuachana nayo. Hili la kuoa wanawake wanne ndio ambalo watu wengi sana tumeliwekea akilini kuliko yale mengine yote ya muhimu ambao Mtume aliyaweka. Kiukweli tunawakosea sana wanawake, na inaumiza sana hasa kwa mwanamke ambaye amekuvumilia kuanzia muda wote wakati una hata kitanda, alafu unakuja kupata pesa unamuolea mke wa pili. Anasema suna ya Mtume, baada ya kuoa mwanamke wa pili unasema ya kwamba ni suna ya Mtume kumhakikishia kwamba mwanamke wako hilo ambalo umelifanya Mtume ndio ameruhusu. Kiukweli iko ambacho nakifanya sio kitu kizuri, wakati hata msikitini mke wako hajakuona ukiwa unaingia, mbadala wake umekuwa ni mtu wa kumuolea wanawake wawili. Binafsi
mimi spendi na kiukweli dhambi itatutafuna sana. Kauli hiyo imeonyesha kwamba Dulla Makabila kama vile anazungumza kumwambia bwana mkubwa Haji Sande Manara kwamba ameachana na mke wake kwa ajili ya Zailisa, kwa sababu ndio mwanamke ambaye alikuwa ametafuta naye maisha kwa muda mrefu wakati ana chochote, lakini sasa hivi amepata visenti, basi ameamua kuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii na kuanza kumsumbua mke wake wa kumolewa na wake wilo wili, mpaka mwanamke huyo ameona sign out kwa bwana mkubwa Haji Sande Manara. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli Dulla Makabila imezua gumzo kubwa sana. Ifahamike kwamba kabla ya kauli hii tuliona kulikuwa kuna kauli ya bwana mkubwa Madebe Lidai, pia naye amekuwa kama vile alitupa dongo kwa bwana mkubwa Haji Sande Manara na kusema kwamba mtu anaenda Maka akirudi anaacha mke wake, anachukua mke wa mtu aliyeachwa na mwanamume. Naamini anasema kwamba mtu anaenda Maka akirudi anachukua mwanamke ambaye ameachwa na mwanaume mwingine na kumwacha mwanamke ambaye alimuoa. Hapo ndo utaamini kwamba hata Maka wa Kristo hapo. Ni kitu ambacho alizungumza pia bwana mkubwa Madebe Lidai, ni kama kutupa dongo kwa bwana mkubwa Haji Sande Manara, kwa sababu tuliona alikuwa ameenda Maka na kurudi ameanza kuadakia wanawake za watu na kumwacha mke wake. Ni kitu ambacho fashua kinaendelea kushangaza sana kwa watu mbalimbali wakisema kwamba huenda Haji Sande Manara mapenzi kama vile yanampa upunguani fulani hivi, au kama sio hilo basi Haji Sande Manara uende kwa labda mapenzi yamejua ukubwani. Hayo ni maneno ambayo anazungumza baadhi ya mashabiki baada ya kauli hizi kuenea kwa mitandao ya kijamii, hii ya Dulla Makabila na hiyo ya bwana mkubwa Madebe Lidai star wa Bongo Movie. Bana, ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza sana kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi wetu wa Baba Media, unadhani kwamba Haji Sande Manara kuweka wazi mahusiano yake na Zailisa kufanya mambo kama vile ya kitoto hivi kutokana na hiki ambacho anakifanya, unadhani kwamba Haji Sande Manara yuko sahihi au mapenzi anamuendesha? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi au bonyeza neno la subscribe, review na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana tutakapokuwa tunaposti habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Baba Media. Back nasi for more information.